hiyo shida ishe. Na wakubibi tena kupeleke mahali amekusha kupeleka. Acha kutani na yeye. Aya ya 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 ya. Aya ya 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 ya. Take it now. Take it now. Say it now. In the name of Jesus Christ. Basi kuombeshe tena. Kata. Imekata. Ishara ile ambayo nilifungwa na madui na Mungu akaniepusha.
Naomba huyu malaika aliyenipusha vita vikali niliopitia. Nanyi mkaipushwe hizo vita. Na leo mtoke hapa na furaha. Na Mungu amebarikiwa. Shhh. Inafanyika kwako sasa. Inafanyika kwako. Take it. Now. I bless you. I bless you. I bless you. In the name of Jesus. Inua mikono kanisa juu. Sema katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Baraka zangu zilizokuwa mbali. Baraka zangu zilizokuwa mbali. Ninazidai katika jina la Yesu. Ninazidai katika jina. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Mungu likumbuke. Mungu likumbuke. Sema na sauti. Mungu likumbuke. Wabasi. Na mke wako sana. Sikamini. Sikamini. Nishikimu zaki. Sumulize, wewe unajua ya kwamba Mungu wetu anaenda kutukumbuka karibuni. Uliza tu mwenzako. Na sile umeongea, ndio natakana uwe unakumbushana hata wakati unapitia matatizo yako. Mwambie, hii ni siku tu napitia, hii ni changamoto napitia, lakini Mungu wetu karibuni anaenda kutukumbuka. Nitoe katika hii pepe. Inachia neema juu yenu sasa. Naachia neema juu yenu sasa. My God. Naachia neema. Yes. Nifanye kazi. Wengine wakisema ya kwamba hatuna mahali pa kukaa. Mwe na mahali pa kuweka hata chumba cha wageni. Oh yes. Katika jina la Yesu Kristo. Wengine wakisema tutaishi wapi? Wewe useme niko na mahali pa kukaa hata na wageni. Katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Uwezo wa Mungu tembee. Uwezo wa Mungu ushuke. Nasema ushuke. Nasema ushuke. Mara ya kwanza. Mara ya pili. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu. Fanyi njia. Fanyi njia. Pasipo na njia. Na kufungulia milango. Akupe macho. Ya kuona.